na kuwapa makazi na malazi. Na mbali na mtazamaji ni kwamba miaka mitano baada ya reli ya kisasa ya SGR kuzinduliwa na kuunganisha miji ya Mombasa na Nairobi, safari iliyokuwa ya saa 10 ilifupishwa hadi saa 4 pekee. Hata hivyo, kikubwa zaidi ni jinsi vijiji vilivyochipuka katika vituo vya reli hiyo na kuwafaidi wakazi tangu safari za Madaraka Express kuanza tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2017. Hassan Mugambi alisafiri kwa treni ya SGR na kuzungumza na baadhi ya wakazi wanao karibu na reli hiyo kuhusu manufaa na athari za mradi huo wa kitaifa. Baada ya kuzinduliwa na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, reli ya kisasa ya SGR ilikusudiwa kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya uchukuzi kwa kupunguza muda wa usafiri kati ya mji wa Mombasa na Nairobi. Miji iliyopakana na reli hii ikinufaika sana, huku wakazi wakipata kandarasi za ujenzi. Tulisafiri kwa treni ya Madaraka Express kutathmini jinsi hali ilivyo miaka mitano baada ya mradi huo kukamilika. Baadhi ya miji kando kando ya reli ya kisasa kama vile Miasenye haijanufaika sana, ila mji kama vile Kibwezi, Emali na Voi imestawi kutokana na SGR. Huu ni mji wa Emali, kaunti ya Makueni. Dakika chache tu zimesalia kabla ya gari moshi la kwanza kufika kituoni. Abiria wanaosafiri kwenda jijini Nairobi wanasubiri treni hii. Lakini kabla ya kufika kituoni, tulikutana na mkazi wa Emali, Pius Mulei. Tulitaka kujua ni kwa nini yeye huchagua kusafiri na treni badala ya gari, na iwapo SGR imeathiri mji wa Emali kwa vyovyote vile. Nimekuwa nikitumia SGR kwa sababu kitu ya kwanza ni reliable, ni convenient and it's timely, because just 1.5 hours uko Nairobi. Ukiangalia hata hizi mijengo hazikuwa before the SGR ijengwe, hizi mijengo mingi hazikuwa. So imesaidia sana hii mji wa Emali kukua. Kitu ingine, it has brought employment to the local people. Ukiangalia watu wengi hapa ni marafiki, hata nimepatana na jamaa mwingine wa kwetu aliandikwa security. Bibi yake ni security, na umeona kuna wengine wa kuosha wa nyumbani. Unaweza kuja kutoka hapa Emali uende Nairobi na urudi. So kama wewe ni mfanyabiashara wa hapa, unaweza toka hapa uende mali yako Nairobi ukitumia SGR na urudi nayo, unakuja ufungue duka yako. Na watu wengi wameprefer SGR, na hasa wafanyabiashara wa hapa Emali. Takriban kilomita 204 kutoka mji wa Emali, tunawasili mjini Voi. Mji huu una shughuli nyingi za kibiashara. Tunakutana na mmiliki wa duka la vifaa vya kielektroniki, Ann Wamboi. Anatueleza kuwa SGR imefupisha safari zake za kwenda jijini Nairobi kununua bidhaa za duka lake, na kwamba yeye hurejea siku hiyo hiyo. Naona kama kitambo unge like kutumia barabara ni unaenda kama siku mbili ama a day. So nikiamua natoka hapa asubuhi nafika SGR, nafika Nairobi nafanya shopping, na nitarudi the same day na barabara. So imenirahisishia kazi kwenda na kurudi, yani sita waste time. Hapa ndipo kikomo cha safari ya SGR. Bandari ya Mombasa. Washikadau katika bandari hii wanasema walifurahishwa sana na tangazo la Rais William Ruto la kurejesha huduma za bandari Mombasa kutoka Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Maajenti wa huduma za kukagua na kupitisha mizigo wanasema kuwa hatua hiyo itawapa wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa fursa nyingi za kuamua njia za usafiri wa makontena yao. SGR and the trucking company, they can coexist together because clients now have options, and that is what we need. We need options, and as clients also, they feel that the right of them having that option was taken away from them, and it's back. So we thank His Excellency the President for returning the operations of port to Mombasa. Na huku Madaraka Express inapoadhimisha miaka mitano tangu kuzinduliwa kwake, wakazi wanaoishi kando kando ya reli ya kisasa pamoja na Wakenya kwa jumla wanamotumaini kuwa SGR italeta manufaa zaidi. Hassan Mugambi, Citizen TV.